20,000 and 2 tons of food. 20 tons of food. That's it ends up kwa wananchi. So tunashukuru Raila Odinga kwa mchango wake. Now we are hoping that other leaders will also come forward kuja kuchangia katika mtihani huu mkubwa katika Mombasa. Nashukuru sana Suleiman for your continued support. And Yumangao wanted to say something. Akuja na written speech.